No, no, it's okay. I've checked. Thank you. Hello? Yeah. Yeah, but... Zainabu? Zainabu, upele? Sasa, Doc. Karibu sana Jijaro Hospital. Nashukuru. Shida iko wapi? Unaumwa na kichwa? Kichwa ni nyuma sana. Tumbo. Usiku silali. Usiku ulali. Tumbo tu ni gas. Gas. Gas, na mkojo na rangi yake ni gani? Mbisi ya rangi yangi. Choo yangu haina bulb. What did you just say? Choo yangu haina bulb. Choo haina bulb, but you can always use a candle. Candle. Yeah, unajua ni vizuri uangalie nini inatoka pale. Ujue nini na kukula. Stool iko aje? It's about to go down. Stool iko aje? Kongo situmiangi stool. Kongo situmiangi stool. Ah, mudaro mbotijet misi. Kongo situmiangi stool. Efu. Mtumbo? Mtumbo tu ndio imejaa gas, ya? Na kichwa inaniuma. So sana sana kichwa ndio inakuuma. Usiku silali. Usiku. Like, inaniumia hapa, alafu nakuja kumalizia hapa. So kuna headache. Yeah. Na unashika simu ya mzee? Hiyo si ni kawaida. Oh, ni kawaida. Yeah. Na unagombanisha mzee? Sasa hii inahusika na nini na usi? Na we need to establish the source of your headache. Wakati mwingine. Wakati mwingine. Mara ngapi kwa wiki? Siku yezi isha. Kama hujamgombanisha. Na unamgombanisha mara ngapi kwa siku wakati unaanza kugombana? Siwezi count. Sasa umeona mali kichwa inakuumia? Wachana na simu ya mzee kabisa. Ai? Na uache kugombana. Nitakuandikia painkillers. Na utakunywa hizo. Alafu wachana na simu ya mzee. So painkillers utakunywa moja mara mbili. Anytime ukisikia ni kama unataka kugombana, unameza hizo alafu unalala mapema. Utaingia hapa hivi. Ano? Yeah. She's coming. Ni huyo madam kuangalia simu ya mzee. Yeah, just give her painkillers, atakuwa sawa. Kiachana na simu ya mzee. Yeah, then ambia Mama Shiro. Naweza niletea ndengu. Okay, bye bye. Thank you so much. Gerard diarrhea. Gerard.